binafsi nitashindwa kuishi katika hii nyumba. Kwa nini? Kwa sababu mapokezi ambayo amenipokea mama yako si mapokezi ya kibinadamu. Naona kabisa naenda kuteseka mimi. Kama kuna uwezekano mimi niruhusu tu nirudi nyumbani. Na kila ninalofanya kwake sio jema, kosa sio kosa, ananisema Hapa mimi ndo nimekuleta. Na hapa umekuja kwa ajili yangu. Kuhusu mapungufu ya familia yangu, naomba uniachie mimi, nitadili nayo. Unaongea tu kirahisi. Kwa sababu naamini muda mwingi sana hautakuwepo hapa. Na mimi nabaki peke yangu. Na tayari sura ya mama yako ishaonyesha kabisa kwamba mimi hanipendi. Ni heri tu nirudi kwetu. Mimi siwezi. Siwezi mimi. Subira. Usitumie kunitesa mimi kwa sababu ya familia yangu. Haya ni mapungufu ya familia yangu. Mimi nitamaliza. Hebu angalia, hisia zangu zinaishi kwako. Na unajua kabisa ulipo nipo. Kwa hiyo hata kama nitaenda kazini, lakini lolote likutokea lazima nijue na nitadili na wewe. Hebu jaribu kufikiria nafsi yangu. Mimi najua. Lakini mimi nitashindwa. Kwa sababu mama yako tayari anitaki hata kuniona kwa muonekano. Hapana Subira. Hapana kuuliza. Hivi unanipenda? Nakupenda. Tena nakupenda zaidi ya sana. Basi mimi nakupenda zaidi kufikiria. Sasa naomba tuishi kwa upendo. Niamini mimi. Mambo yote nitamaliza. Kweli? Yes, sir. Trust me. Nipo kwa ajili yako. Au furaha yako ndio furaha yangu. Mama mdogo, hivi ameishi hivi mpaka lini? Kwa unakuwa hivi. Kwa mama mdogo, huyu mtoto wako ukosea nini? Au kosa langu kumleta kwenye nyumba? Ameshanichosha. Nitaji uhuru wangu mama mdogo. Sasa kwa hiyo kama umechoka umeamuaje? Nahitaji uhuru wangu mimi na mke wangu. Hapa. Hasa wapi? Wakati mbele kwetu. Nisikilize nikwambie wewe mtoto. Usinipande kichwani. Kama unataka uhuru, nenda katafute chaka ukaishi huko na wewe malaya wako, lakini sio humu ndani. Tuko tena malaya sisi. Hiyo mdogo una roho gani kwani? Hivi kwa nini unataka roho yako ifanye na rangi yako? Wewe shika adabu yako wewe pumbavu. Rangi yangu imefanya nini? Rangi yangu imefanya nini wewe? Ina maana kuwa mweusi ni kosa Yaani mkitaka kuongea na watu weusi mpaka mzungumzie rangi. Rangi na love vinahusianaje? Nisikilize nikwambie usinipande kichwani hata siku moja. Mimi nimekuambia tu kama mzazi kukuonea huruma. Nimekuambia mwanangu, huyu mwanamke hakufai. Tafuta mwanamke mwenye uwezo. Unaenda kuchukua mwanamke maskini. Familia yake wote hawajiwezi. Humu ndani vitakuwa vinakuja vibakuli. Huyu anataka chumvi, huyu anataka sukari, huyu anataka nini? Tutaweza sisi. Lakini ukipata mwanamke ambao kidogo, angalau vipesa vipo, sisi wenyewe tutapumua. Sasa mimi tena naonekana kama mdomo. Yaani kusaidia wewe na kutengenezea maisha yako naonekana mdomo. Sasa iko hivi, kama unaona namkera, kama unaona nawakaraisha na watesa, tokeni humu ndani. Sio lazima muishi. Kwani maskini hana haki? Sio mtu, sio binadamu.
Afu mama, mapenzi hayachagui maskini wala tajiri wala kabila wala rangi. Kwa unakuwa roho ya hivyo. Hebu kuwa na utu hata kidogo. Ni nyumbani kwenu sawa, lakini sio kwako. Umenielewa? Hii nyumba mimi ndo mmiliki. Mume wangu alinimilikisha mimi. Sijui unanielewa, hata kwenye ulisi jina langu ndo lipo mstari wa mbele. Kwa hiyo utabaki kuwa mtoto tu. Kwanza kwa sababu ni mtoto, mimi mwenyewe sina mtoto. Kwa hiyo mama yako ndo aweza peke yake. Kwa hiyo usikae ukakaa kabisa fyoko. Baba yangu aliacha nyumba, naweza nikachukua mwanamke nikaenda kuishi naye sio mundani. Yaani kutokana na roho yako mpaka unanianza nianze kuwaza kwamba inawezekana hata kifo cha babangu unakijua. Wewe koma. Wewe usinipande kichwani wewe. Pumbavu wewe. Unaongea vitu gani wewe? Usiniambie upumbavu wewe. Mimi unaanza kuniambia mambo ya baba yako si nini? Nimekuagiza tangu mtoto amekaa chini mpaka sasa hivi mtoto anatembea. Sasa hizi ndo unarudi. Ulikuwa unafanya nini? Au mwenzangu ulikuwa unafanya utafiti? Ulikuwa unafanya utafiti kwamba binadamu nywele zake ni ngapi? Haya niambie, umpata kujua? Haya niambie sasa. Umeshajua kwamba kichwa cha binadamu nywele zake ni ngapi? Kwamba nywele 78, 1900, 1518, si ndio? Haya kicho kuchelewesha kwa nini? Mama Side. Side Mnyamwezi, si ndio? Nilijua tu mpumbavu wewe. Mshenzi usiokuwa na haya. Yaani mimi nakutuma, wewe unaenda kwa Side. Unaenda kwa Side ufanya nini? Nikwambia unaenda kwa Side kule? Nimemkuta na mwanamke mwingine. Yaani umemkuta na mwanamke. Huyo mwanamke anamnyoa au anapiga story? Sijakuelewa, nifafanulie vizuri. Kwa jinsi nilivyomwona yule sio mteja, yule ni mwanamke wake mama. Wewe naye umezidi kunengeneka sana. Mtoto umelegea mpaka shingo. Kitu gani? Mara ngapi nakufundisha wewe? Mtoto jitume, hunielewi. Mpaka mwanaume anachukuliwa na wanawake wengine. Mpumbavu mkubwa. Watoto wa siku hizi mkiambiwa na wazazi hamsikii. Mara ngapi nakufundisha wewe? Wewe si nimekuambia ujichambie maji ya chumvi wewe. Nimekuambia chukua maji ya chumvi weka na sukari. Ulifanya hivyo? Ni upumbavu huo. Sasa wataacha kuchukua mwanaume. Ukichukua maji ya chumvi na sukari, ukachukua na asali, ukawa unajichamba huko kwa bibi, unaongeza ladha. Lakini mtoto umelegea. Najitahidi kukufundisha mizungu, wewe nimekufundisha. Msondo wako wewe nimekuweka siku 14. Nimekufundisha mizungu mpaka nilikuaga na mpaga baba yako enzi hizo. Mtoto husikii, umelegea tu kwa Ukiambiwa cheza chini unacheza juu, cheza chini unacheza juu. Huyo mwanaume ataacha kutafuta mwanamke mwingine? Mjinga mkubwa wewe. Mimi nataka uje hapa uzungumze maneno mazuri. Ungeniambia Side, mama Side ameelewa penzi langu. Side anataka lete mahali anioe. Unakuja kuniambia Side alikuwa na mwanamke mwingine. Mimi nimfanyaje sasa? Mpumbavu wewe. Nenda ndani huko, nenda kapike. Nenda zako huko unanitilia huruma nini? Mtoto umelegea kama nini? Watoto mbona hamuelewi? Nimekuwekea maji ya asali huo, jichambe uongeze ladha, husikii. Mwanangu kiuno chako nishajua ukatika huwezi. Naweka mbinu zingine na kuongezea ladha. Huyo Side akiingia anasi asikie ladha, lakini huelewi watoto 2000. Ndio maana mnatafutiwa wanawake wengine. Huyu Side naye mwana wazimu Bwana mchezea mwanangu. Anabofya, anaenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa hanijui. Yaani mimi utacheza na mimi lakini huwezi kucheza na mwanangu. Huwezi kumchovya mwanangu afu ukamwacha kanitafutie mwanamke mwingine. Pumbavu mkubwa atanijua. Sema nini mwanetu? Punguze mademu. Si unacheka, mimi nakwambia. Amini yani, maana ipo siku tutakuja kuaibishwa hapa. Wewe unaona kila siku wanaingia wanatoka tu kwa sababu yetu. Tupunguze mademu. Chua yani. Yuko wapi? Wewe, huyo mjusi mwanzo yuko wapi?
Umemtoa mdogo wako Umemtoa si ndio? Hivyo asili ya Mnyamwezi mwanaume usiokuwa na haya, mwana Isaya mkubwa, mshenzi wa tabia. Hutosheki na mwanangu. Kitu gani unamfanyia vile? Amekukosea nini? Eti. Kitu gani? Umekosa nini kwa mwanangu? Leo unaamua kuchukua mwanamke mwingine unamuonyesha ili ugundue nini? Unatafuta tunzo la mwanaume bora. Anayejua mapenzi, yani anayejua kupangilia wanawake. Mshenzi wewe usiokuwa na haya. Lakini dada. Koma wewe. Unaona mlivyokuwa mna heshima dada? Mimi dada yako. Nakuuliza mimi dada yako unanitaka? Mimi dada yako nakuuliza. Kama kosa limejitokeza dada yangu, mimi naweza nikaomba msamaha. Kwa hiyo umefanya makosa ili uombe msamaha, si ndio? Ndio wale mpo special kwa ajili ya kufanya makosa muombe msamaha. Ukome wewe mtoto, shika adabu yako mbwa wewe. Sitaki kuona siku nyingine mwanangu anakuja kule analia. Kitu gani unamliza mwanangu? Wewe unawashwa wewe. Au umepaka upopo kwenye kinana chako, si ndio? Yaani ukikaa unawashwa. Naona una minyoo wewe. Nisikilize nikwambie, mwanangu yule bado ni mdogo, ni mzuri, ni mrembo. Kwani utosheki wewe? Watoto 2000 mpoje nyinyi? Mtoto ana rangi nzuri, rangi nyeusi, rangi ya dimu, Yule mtoto ukiwa naye hata kipindi cha mvua, wewe unapata joto. Kitu gani unahangaika nini? Utosheki? Sasa nisikilize nikwambie. Ukiendelea kumfanyia hivyo mtoto wangu, nitakacho kuja kukufanya Side Mnyamwezi. Wewe unajiita Side Mnyamwezi kinyozi, Nitakacho kuja kukufanya wewe, dunia itashangaa. Alafu labda ulikuwa unijui. Mimi ni askari. Mimi ni mwanajeshi mstaafu. Sasa unajua shengesha yangu ilivyo. Nitakuja nikupiga mbwa wewe. Paka utajuta wewe. Wewe mshenzi nini? Wewe unaniharibia mimi mtoto wangu, unaniharibia maisha. Kama ulikuwa umtaki kwani ulimfuata? Ulimfuata kwa hamu zako na ukamsifia. Unampa maneno mazuri kila siku na kumngua. Leo kitu gani unamwacha anaenda kwa mwanamke mwingine? Siku nikikukamata wewe na huyo mwanamke, nitakacho kuja kuwafanya na umfikishie taarifa huyo mwanamke mwenzio huyo. Maana naona wewe unapendana naye sana mpaka mnataka mkapige picha mpeleke posta. Mwanzo mwisho, koma. Kama uliweza kumvua chupi mtoto wangu, marufuku kumwacha. Mimi mwenyewe siachikagi, uogope. Tena wewe mjusi wewe. Muangalie. Six pack yenyewe kuibia. Sio kuwa na haya. Una uzuri gani? Ni vile mwanangu tu ndo amevurugwa basi. Mwanangu zilipendwa. Unajua watu wa zamani walikuwa wanajua kuimba sana. Nyimbo zilikuwa na ujumbe na hata ukicheza hautoki jasho. Lakini nyimbo zenu za siku hizi jamani, mtu anacheza kama amepandisha mashetani. Mama naye, sisi tushazoea kina Diamond, kina Zuchu. Kila mtu ana nini na wakati wake. Huo ulikuwa wakati wako. Sasa hivi wakati wetu sisi. Lazima usifie wakati wako. Mbona njaa? Tena njaa yenyewe sio nchi. Jamani, watu wanajua kung'ang'ana. Ondoka ng'ang'ana. Kubwa. Pumbavu mkubwa. Futa mjinga wewe. Wewe mpumbavu wewe. Wewe unanitapikia mimi hapa. Unanifanyia kusudi Subiri unanifanyia kusudi. Kwa nini unatoka huko unakuja utapika hapa? Wewe mshenzi kumbe wa tabia wewe. Hujafundwa kwenu wewe. Unajishongonoa kwa ujauzito gani kwanza ulikuwa nao? Hivi ukisema wapite watu wana ujauzito wewe utapita. Kwanza ujauzito sio mtoto wangu. Umedanga huko, umekosa kumpelekea, ndio umeona mchukue huyu mwanangu mpachike mzigo wako. Mshenzi wewe. Kwanza nani anakutuma ufanye usafi saizi? Eti. Nilikwambia amka saa 11 ndio ufanye usafi. Unasubiri jua limetoka na unakuja kufanya usafi. Unakuja kunitapikia mimi hapo, nataka kunichefua eti. Unataka kunichefua mimi? Haya,
weka mopo hapo. Nani ngakutuma usafishe na mopo? Nilikuambia unachukua tambala la deki unainamisha mgongo chini unafanya mazoezi mbwa wewe. Weka hapo. Weka hapo. Kachukua maji, chukua maji, pumbavu wewe. Weka hapo. Chukua kitamba. Chukua kitamba. Nenda, fanya haraka. Nyo, mshenzi wewe. Kujishaua, tuko ujauzito gani? Mambo ya kwanza kutiana nani saizi? Kwani mkwe uenda? Hata najua basi. Kwani hayupo huko? Nimeenda kwa chumbani kwake sijamuona. Kwani una mpango naye gani mpaka sasa hivi kwa sababu mimi sielewi. Maanake huko ndani sasa hivi hatuli kuku, hatuli marosti. Ukiuliza kisa familia imeongezeka. Yaani nachuka. Yaani imepelekea mpaka sasa hivi kupata usingizi inakuwa ni shida. Yaani nikilala nawaza. Mwanamke mwenyewe basi angepata na mvuto. Mwanamke hana mvuto, amekauka. Yaani yule hata umtupie mtoto wa mbwa amle. Ila mama, mimi nilikuwa na wazo. Na kama ile wazo tutalifanyia kazi, basi nahisi mambo yataenda hivi. Yatanyoka na hapa tutakuwa huru kabisa. Wazo gani? Unaonaje? Kumbe mwanangu una akili. Mimi jembe, mimi mwanao jembe, japokuwa hakika ila mimi jembe. Huyu kaka yako subiri atoke. Mambo. Poa, karibu. Shwari. Uko poa? Uko poa? Mzuri. Kaka. Kaka, hebu ongea shida yako iliyokuleta. Kuna mtu namuulizia hapa Mangala. Hapana, hayupo huyo mtu. Kweli? Anaitwa nani? Kwani wewe umetaka jina langu au umetaka mtu ambaye umemuulizia? Sokoli unaambia. Nini kaka, mbona hivyo? I say, Tuheshimiane. Sikia. Njoo nikwambie njoo. Nini? Njoo nikwambie njoo. Kaka. Mbona unakosa adabu wewe? Umelainika mtoto mzuri. Sikia, mimi nataka nikupeleke mjini. Nakupeleka mjini kweli, weka basi. Njoo basi. Jamani, nitakuitia mwizi kaka. Nipe namba yako ya simu. Kwani kaka, umekuja kumuulizia mtu au umekuja kuleta fujo? Mbona sikuelewi? Sawa, mama usifanye mambo yakawa mengi. Sina simu. Jamani, kaka nitakuitia mwizi sasa. Sikia, mimi nitakurudia baadaye. Sawa? Nitakurudia baadaye.